Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu, mnaendeleaje? Ya, kama vile mnaona siku ya leo niko na furaha mingi sana kwa sababu Mungu amekuwa mwaminifu kwenye maisha yangu. Kama vile mnaona hapa niko na wanangu. Hati mnaimba wimbo gani? Hiyo la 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 ni ya nani? La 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 la. Wimbo ni ya nani hiyo? Sawa, nangu usiwe na shida, nitawabaia yogurt. Jordan, unapenda yogurt? Sana. Ebu simama hapa nikuonyeshe kitu. Yogurt? Yogurt peke yake? Na nini ingine? Peke yake? Nini mama? Pole. Nyomia? Pole bibi. Kili wangu mzuri. Jordan? Rosa? Yako ni smart? Kaa hapa basi bibi. Kuwa Mungu na mpaka hapa sio kwa nguvu zangu ila ni kwa nguvu za Mungu. Kwa Mungu hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Kama vile unaona I'm happy to have my baby. Jordan. Yeah. Kwanza nishukuru Mungu kwa kuwa Mungu amekuwa mwaminifu. Na kwa Mungu hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Nimepitia mambo mengi sana. Lakini kwanza hakuna kitu ambacho ninachoshukuru Mungu kama kuona anazidi kujibu maombi yangu. Na ninaamini kwamba sio tu kuwa na watoto wangu, mengi Mungu atazidi kufanya kwa sababu kwa Mungu hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Kama kuna kitu ulikuwa ambacho ulikuwa naomba Mungu sana na unaona kama Mungu anachelewa, nataka kukuambia kwamba zidi kuomba Mungu kwa sababu Mungu ni mwaminifu na ni mkuu, atajibu maombi yako. Never give up. Kila time mimi usema do not give up kwa sababu maybe mafanikio yenye ulikuwa unatarajia yalikuwa yakuje kesho yake. Lakini wewe give up leo. Unaona utakuwa umekosa kila kitu. So kila siku tukue na tumaini kwamba Mungu ni mwaminifu na ataenda kutenda. Chochote unachomuitisha, hata kama ni haijalishi ni siku, wakati na masaa, Mungu atajibu. Anaweza jibu leo, anaweza jibu kesho, ama anaweza kukuambia ngojea. So majibu ya Mungu yanakuja only if unasimamia Mungu peke yake. Mambo mengi uachane nao, usimamie Mungu. Usitake kuwa unaitisha kitu Mungu leo na kesho unaenda kufanya mambo yenye haifurahishi Mungu. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Kwa hivyo leo ukisema I will do what is right, kwa Mungu haitakuwa jambo gumu. Fanya chochote ambacho unasikia ni kinampendeza Mungu. Na chochote umekuwa ukiongojea kuomba, Mungu ataenda kujibu. Wacha kuangalia kule nje venye mambo yanakuwa nje. Ama unaomba leo na unasema kesho naenda kufanya vitu hazifai, hapana, hicho kitafurahisha Mungu. Fanya what is right for God na Mungu ataenda kukujibu. Haijalishi ni mambo magumu gani ambayo unayopitia, Mungu wetu ni mwaminifu, atakujibu. Haijalishi ni ndoa, haijalishi ni chochote kile umekosa, Mungu ataenda kukujibu. Mimi nikiwa hapa nina furaha na watoto wangu hapa jada. Mmeniambia anataka yogurt, so lazima mbaiwe yogurt. Sindio wanangu? Yogurt peke yake. Msijali, yogurt nitapata wanangu. Sawa, eh? Nawapenda. Nawapenda. Nyinyi mnanipenda? Mnanipenda sana. Aya, high five. Wow. Sawa. So, nashukuru Mungu. Nikisema, nikimalizia hapo na nisema, hii ni mwanzo tu, mengi yanakuja na ninaamini Mungu. Nazidi kuomba kwa sababu kwake hakuna jambo ambalo ni ngumu. Sitaongea next. God will show you na Mungu atafungua njia kama vile amefungua kwa na watoto wangu hapa. So, kama kuna kitu ambacho naongojea, Mungu ataenda kujibu. Mbarikiwe sana, ninawapenda. Semeni Bwana Yesu asifiwe. Semeni nawapenda. Napenda. Sema bye. Jaribu sema Bwana Yesu asifiwe. Bye. Yesu asifiwe. Sema nawapenda.
Napenda. Bye. Bye. Yeah, yeah, yeah. Nafurahia sana kuona wanangu wakiwa na afya ni kwa ajili ya neema yako. Wewe ukashuka Jerin. Na wewe jenda nikanyolewe. Sijui nikunyoe nywele yako. Sitaki kaa hivyo. Kama tangu kaa kama babako. Jerin, twende ukashuka. Tukashuka style moja ama. Hapana, mimi siwezi shuka ya mtoto. Wewe utashuka ya mtoto smart. Ndio bibi. Eh, sawa. Nawapenda. Aya. Sawa, mwe na wakati mwema kama vile mnaona. Tutataka kutoka na watoto. Waende wakashuka. Jarina akashuka na Jordan na nyolewe. So ninawapenda sana, mbarikiwe sana, tuzidi kuomba Mungu kwa sababu kwake hakuna jambo gumu. Barikiwe. Bye.